Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ninashukuru jioni ya leo. Nimekwambia niletee hospana. Wewe ni vipi? Niletee hospana hapa wewe. Sasa mbona hivyo kaka? Nimekwambiaje? Niletee hospana. Sasa unasema kufundisha kazi wewe. Basi taratibu. Umesema ulisema nikufundisha kazi alafu unaleta ujinga. Ulisema kufundisha, si ndio? Taratibu. Sasa unaleta haraka wewe. Ninawakaribisha katika mkutano huu wa injili ambao tutakuwa hapa katika siku hizi tatu. Mungu aishiye milele ataongea nanyi na Mungu atawaongoza katika maisha yenu. Haleluya. Zuia hapa, zuia. Nimesema zuia na hapo. Nimesema zuia hapa na. Nimezuia. Moto haitoshe, ngoje ngoje. Nenda kachukue namba 17. Niletea namba 17 haraka. Ninaona roho wa Mungu akiongea nanyi. Ninaona roho wa Mungu akiwainua katika maisha yenu. Haleluya. Jioni ya leo ninawahakikishia ya kwamba Mungu ataenda kufanya highway katika maisha yenu. Haleluya. Nini tena? Hello baby. Sima ya mbele ni 17 darling. Come on, come on, now. Roho wa Mungu ananambia kuna mama hapa ambaye ame struggle katika maisha yake. Amesumbuliwa siku nyingi. Lakini roho wa Mungu ananambia ulikuwa mama unasumbuliwa, umefungwa katika maisha yako. Lakini Mungu anaenda kukuinua leo. Haleluya. Mama yuko hapa. Wacha kumchezea kaka. Nimezia. Dale. Wewe kaka vipi? Biblia inaniambia ya kwamba siku za mwisho wahubiri wa uongo watakuja wakiwafunga nira wengi. Lakini mimi nakwambia wewe ambaye umekuwa na business yako. Kaka vipi? Chika sana ndio hii. Haya dali. Dali. Umekuja baba. Haya. Wewe mama ambaye unaniangalia umeanza na tomato 20, lakini nakuhakikishia katika juma hili utakuwa ukiuza kreti mbili kwa siku. Haleluya. Thank you Jesus. Kaka vipi? Jamani nisaidie jamaa. Kaka vipi? Biblia inaniambia ya kwamba katika kitabu cha Mathayo 12:44. Nimezoea na kupigia. Wewe kaka vipi? Halo dada. Harakisha hapa gereji kaka amepagawa. Harakisha kaka yofa. Kaka, usife kaka. Kaka, siku za mwisho watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Lakini Biblia inaendelea kunambia ya kwamba wewe ndugu yangu mpende mke wako kama jinsi unavyompenda mke wa jirani yako. Haleluya. Haleluya. Mungu anaongea na nyinyi watu leo. Na wahakikishia ya kwamba hamtakuwa bure katika maisha yenu. Mungu anaenda kusimama upande wenu. Amini ndugu yangu. Wewe ambaye umeendesha baiskeli kwa miaka miwili, hautamaliza mwaka
utaendesha pikipiki. Kaka. Ha. Nini kwani? Kaka yuafa. Kaka. Kaka yuafa. Au utamaliza miaka miwili? Amen. Unaenda kuendesha Mercedes Benz. Haleluya. Mpigie pasta. Sijui pasta mimi. Mpigie pasta. Sina namba. Amen. Thank you Jesus. Kuna simu hapa. Ngoja nipokee hii simu kidogo. Hello pasta. Halo. Ati amepagawa? Wapi hapa? Arakisha hapa garage. Hapa Kobi. Sasa fanya hivi. Mtumishi wa Mungu yuko njiani anakuja. Baada ya dakika 10 nitakuwa nimefika. Sawa. Au fanya haraka. Kaka. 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 Sasa watazamaji na wasikilizaji, kuna safari ya dharura nimepata. Kuna kazi lazima tuishughulikie. Lakini hayo yote ni mapenzi ya Mungu. Hebu chukua. Chukua neno la Mungu. Nitarudi baada ya dakika 20. Naenda kushughulikia kazi kidogo. Lakini neno litaendelea. Haleluya. Amen. Lazima tuende tuhubiri neno la Mungu. Twende tu. Hey! Tosh! I know you. Nyinyi nawajua. Umekuja fanya nini? Hey! Umekuja fanya nini nyumbani kwangu? Nyamaza! Yeah! Umekuja fanya... Papa, kuse hao! Toke me hapa! Nipe kitambaa changu cha green! Uniwezi niko na familia yangu ndani. Wewe ni nani? Niko na familia kubwa ndani. Yes! Hawezi! Uwezi! Uwezi kabisa! Uwezi, una nguvu! Una nguvu! Receive! Pokea! Uwezi! Papa, kuze hala, papa, hala, tulimizi! Tokeni hapa kwangu, niko na wa familia yangu ndani. Tokeni! Nini nimewajua? Na lazima mpenda! Atutoke! Mtaenda! Atutoke! Taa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 
Inaleta! Usimuwe! Lazima waende! Usimuwe basi! Who are they? Basi! Nitae mama ni malizane na wewe! Nikangoje! Usinyo! Itatoka! Itatoka! Nitaenda! Itatoka! Nikona! Hey! Nikona akaunti yangu, nikona milioni nne! Nikona pesa kwa akaunti! Nikona milioni nne! Nikona milioni nne! Nikona milioni nne kwa akaunti! Milioni nne kaka! Milioni nne! Milioni nne! Kaka! Milioni nne! Milioni nne! Kaka! Fanya hivi! Nita kwa mungu niingie unyonyeshe milioni nne alafu kesho nitawatoa. Kaka, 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 mama, kaka, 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 asta, kaka, kaka, amka, asta.